Good evening, Nairobi. Good evening, Kenya. It's me, T-A-N-G to the A-L-E, Tangale, na the place called the Padre, the real Gyangale. Leo tuko hapa, Starehe Boys Center, tuna celebrate 65 years of existence, maze. Kando yangu niko na one great alumni and the event organizer. Wasalimi kidogo. Oh, habari zenu. My name is Don Winston. My name is Don Winston Onyango. I organized this event. It has been successful, and we thank you so much for having the event. Tuko hapa na Icon Radio, and we are doing great. Awesome, awesome, mazee. Unaweza tuambia vitu mbili tatu kuhusu Starehe Boys? Starehe Boys, first of all, mimi ni alumni. My name is Don Winston, venye nimewaambia. I'm a classical pianist, I'm a maestro, I'm a musician, I'm a composer, hizo vitu zote. So we've been here, we've been working with the boys. This is one of the shows that the boys have been staging every year until 2019, around hapo, venye COVID ilikuja. So we've been having the musical, tumekuwa nayo every year. This time we are trying to revive the musical, that is why we called for this concert. It is successful, tumeimba imba hapa. The history of Starehe is based on music, music kila pahali. Founders wakitengeneza shule walikuwa na fikiria tu muziki. So it is here that we develop this passion for music. Tunasherekea sana kama Starehe Boys. We have our own hymnal actually. Tuna train music everywhere. Yes. Hey, so much interesting stuff from Starehe Boys. Actually, I can attest to it. Today I've seen some great performances from these students, and you will see them actually kwa hizo cuts zenye tutakuwa tuna post hapo YouTube. Actually, one more question for you, Mr. Don. Yeah? Nimeona trophies mingi sana pale in the director's room, eh? Can you tell me most of them ni za nini? Most of the trophies hapo hivyo ni merits zenye students wamepata. We are having a lot of functions in this school. Kuna za sports, kuna cadet, kuna scouts, kuna kila kitu. So wakienda competition wanaleta ma trophies, kitu kama hiyo. And then there are those ones that are permanently there. Kuna zenye zimedonatiwa na other trusts, other organizations who appreciate Starehe Boys for what they've done, kitu kama hiyo. So they are constantly there. Lazima utapata trophy. Hiyo room iko na trophy, lazima zitakuwa mingi. Eh, kitu kama hiyo. What can you tell mse anataka kukuja Starehe Boys? Mtu anataka kukuja Starehe Boys, first of all, tafadhali ensure uko serious na life. Ensure uko serious na life. Juu kuingia hapa lazima uko umeperform vizuri pale primary school. Yeah, upate tu high mark, chance ya kuingia ni hiyo hiyo tu. Utakubaliwa kuingia hapa. You study, you work very hard, because tunaelewa vizuri success depends on your own mentality. Sure. Unafanya vizuri, unatia bidii kiwewe. At the end of it, utapata tu kitu safi. Ah, nice, yeah. Nice. Tulianza jana, tuko leo. What are you planning for the last session actually? The last session is actually just about to begin. It is beginning at exactly 6. Mm-hmm. Tunajipanga hapa na pale. It will be very hot. Itakuwa on fire. Tumekuwa na 2 sessions so far. They've been successful. Tumekuwa na audience. We thank you so much our audience kwa kukuja. Sahi tunaenda kuangusha hiyo show ya mwisho. Inaisha 8 p.m. We really hope that whatever we invested in, tunaenda kushowcase pale na ibambe wa Kenya wenzetu na kila mtu. Hapo yeah. Sawa, hapo sawa. Umesikia ikikubamba sana. Anguka nayo. Anguka nayo. Boom!